ambaye atajinadi kuhusu kikosi chake, atatuambia baadhi ya wachezaji wapo kina nani ambao wanategemea kutoa matokeo siku ya leo. Unazungumziaje kikosi chako siku ya leo? Je, kitapata matokeo kuendelea hatua ya nusu finali? Ya, najua kabisa hapa nimekuja kuchukua matokeo pointi 3. Pia kuna Francis Kata Nyambula hapa. Nyavu lazima acheke nazo za hapa shule ya Kandwa hapa sekondari. Yupo makusu wa makusu, lazima atia timu hapa, akitia timu hapa lazima njicha tutaenda na matokeo. Inaonekana makusu mnamtegemea sana. Vipi akipata majeraha ya ghafla ghafla, hamna mtegemezi mwingine? Yupo nani? Yupo Pilo wa Pilo. Yupo Arasta Edward Nyoni ambaye anacheza pale katikati. Winga atakuepo Katanga wa Katanga, atakuepo Elias Kashindika. Yupo hata Mdasiri Yahaya basi ambao tumeshamtoa Azam. Inaonekana mmewapa majina makubwa kuwatisha boda boda, au na uwezo wao kwa hivyo? Mashindano haya sio kwamba tunaanza. Uwanja huu hapa tumecheza finali, tumetolewa kwenye finali, tulipigwa kwenye nani hapa shule Mkando hapa, tulitolewa kwenye matuta hapa. Mechi ya jana ilikuwa ngumu sana, ikafikia hatua ya kwenda kwenye matuta, na bodaboda ya Biaga alikuja na uhakika kwamba wanawapiga compassion. Na nyie mna uhakika, mnasema kwamba bana makusu, kuna Francis Kahata, sijui Nyanguta, sijui nani. Je, kweli utatoboa leo? Utatoboa. Na wachezaji wa majina makubwa, mna siwezi nikapoteza mechi hapa. Asante sana. Inaonekana Ali Sawa wamewapa majina makubwa sana siku ya leo kwamba watatoka na ushindi. Majina yao makubwa, wewe kama mchambuzi unazungumziaje? Labda utaona uwezo wao au unawasemeaje? Ya, msemaji wa Ali Sawa anaongea amejiamini. Lakini kinachosubiriwa ni dakika 90, je, atatoka na matokeo? Unamaanisha ana hofu sana na huu uwanja, manaka amesema alitolewa hatua ya finali. Ana hofu na uwanja au anamaanisha kwamba yeye ana uwezo wa kwenda finali? Ya, lazima anaongelea kwamba aliwahi kufungwa hapa, na hapa bado anaongea kwamba anashinda. Labda tusubiri dakika 90. Asante sana mchambuzi wangu. Basi wakati DJ anaendelea, tunasubiri msemaji wa bodaboda na asogea ajinadi kuhusu maneno yake na nini tutakiona baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tutakuja, tutachambua hapa hapa nami mchambuzi wako.